Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Baba ni hii. Kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. Hayo sio maneno yangu, ni maneno yaliyoandikwa katika maandiko matakatifu. Na taasisi ya Unconditional Love Foundation inakukaribisha wewe Mtanzania kuwaunga mkono na kushiriki nao katika baraka hizi kwenye kampeni yao katika msimu huu wa tatu wa usivitupe kwetu vina thamani. Itafanyika wapi? Tunahitaji mahitaji gani? Usitupe nini? Kipi kina thamani? Kwa ajili ya nani? Hayo yote utapata kuyafahamu kupitia wanachama na viongozi mbalimbali wa taasisi ya Unconditional Love Foundation. Mimi naitwa Agnes Gabriel. Karibu ujiunge nasi. Mwanzo wa jambo lolote unachangiwa na maono na ndoto na tamanio binafsi la mtu mmoja ambaye alithubutu kuota na kutamani afanyikishe jambo fulani. Alipata wapi wazo hili la kuanzisha kampeni hii ya usivitupe kwetu vina thamani na nini ilikuwa malengo yake hasa? Kwa mara ya kwanza kabisa ni kitu ambacho kipo ndani yangu, ni passion ambayo napenda. Napenda kusaidia watu, especially watu ambao wanahitaji. Lakini pia kwa kitu kilichonisukuma sana kuanzisha organization, kwanza nilikuwa nahitaji support, lakini nilikuwa nahitaji nguvu ya watu ili waweze kunisupport zaidi, kwa sababu nilikuwa natamani niwafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo nilipoona kwa mwenyewe ndio niliweza kufanya kwa kiasi, lakini nikaona kwamba nikipata teamwork ya watu wengi zaidi naweza nikaigusa jamii kwa ukubwa kidogo. Kwa hiyo baada ya kufanya survey zangu na kuona kuna uhitaji wa watoto wengi wa mitaani ambao wanauhitaji lakini pia wana changamoto, nikaona nifungue organization, kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya mwenyewe, lakini baada ya kuona hivyo nikaona nifungue kitu ambacho kitatujumuisha vijana wengi ambao ni wafanyakazi lakini pia sio wafanyakazi, tukafanya jambo zuri zaidi. Kampeni usivitupe tulianza mwaka 2022, lakini tulianza mwezi wa 5. Na hii ni baada ya kupata idea na kuona kwamba mara nyingi tunafanya hizi charity lakini tuna limit baadhi ya mahitaji. Mmefanikiwa kiasi gani na changamoto labda katika misimu iliyopita ilikuwa ni nini? Tunamshukuru Mungu sana kwa mafanikio. Kwanza tuliweza kuwafikia wahitaji wasiopungua 250, kwa sababu tulifanya msimu wa kwanza tukaunganisha kwenye msimu wa pili kutokana na yale mahitaji ambayo tuliyapata kwenye msimu wa kwanza. Kwa kiasi fulani tulipata mafanikio makubwa, kwa sababu yale mahitaji tuliweza kuyagawanya tukatumia kwenye msimu wa kwanza na wahitaji wote waliyapata, lakini baada ya hapo tukapeleka tena kwenye msimu wa pili na watu wote tuliweza kuwafikia. Changamoto kubwa ni kwenye msimu wa pili sio watu wote walipata mahitaji, na ilileta kama mtafaruko fulani, lakini tukawaahidi kwamba tutakuja tena na msimu wa tatu ambao ndo tunaoandaa ili tuweze kuwasaidia. Lakini pia changamoto nyingine, tulikuwa tunapokea baadhi ya mahitaji mbalimbali kutoka kwenye mikoa, lakini kwa kipindi hicho tukiweka utaratibu mzuri kidogo ambapo ilisababisha mahitaji mengi yakabaki stendi, hayakuweza kufika kwa wakati wa tarehe husika kukamilisha tukio. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo pia tulipata, ambayo this time tumeamua kuiweka vizuri, na kwa utaratibu ambao tumeweka tunaamini mizigo itafika kwa wakati hapa Dodoma na itawafikia wahitaji kwa wakati sahihi ambao tumeupanga. Nafahamu kwamba kuna mtu kushiriki binafsi, lakini pengine mimi ni taasisi na taasisi yangu au ni kikundi fulani ambao tunatamani kuunga mkono, ni kwa namna gani nyingine mbali tu na kutoa vitu tunaweza tukaunga mkono jitihada hizi ambazo mnazifanya katika kampeni hii? Kulitamu na mwingine mzamu katuombea, kwa sababu ile swala bila maombi pia ni changamoto. Tunamtanguliza sana Mungu katika haya masuala ya kijamii, kwa sababu watu wengi wanaamini kwanza, hawaamini kwanza haya masuala. Wengine wanaamini labda tunapiga vitu au tunachukua vitu tunaenda tunavitumia wenyewe. Kama kuna kipindi tumefanya kampeni ya msimu wa pili, tukajua tunauza mitumba, lakini kumbe sio kweli. Lakini kwao tunaomba sana pia mtuombee, kwa sababu hiyo ni support kubwa sana tofauti hata na tunavyofanya. Tunaamini mkituombea Mungu atafungua milango zaidi na tuweza tukafanikisha kampeni. Lakini pia tunahitaji sasa michango ya fedha ya mahitaji na vitu kadha wakaza ambavyo tunavizoresha kwenye posta zetu ambapo vinaweza kutusaidia. Kwao karibuni sana. Mnakaribisha wadhamini? Tunakaribisha wadhamini na tumeshawapata, lakini pia ni tunawashukuru baadhi ya wadhamini, lakini pia tunaendelea kupokea wadau mbalimbali ambao wanaweza kutusupport katika kampeni yetu.
kwa sababu itaongeza nguvu zaidi na kutupushi kuwasaidia watu wengi ambao wanaohitaji zaidi. Mbali na kuwasilisha michango ama fedha zitakazokuwa zimepatikana na hayo mahitaji yatakayokuwa yamepatikana, vitu gani vingine ambavyo Mtanzania anaweza akavitegemea vitakuwepo katika hiyo siku ya kilele cha kampeni? Yeah, sasa kwenye eventi zetu bwana kuna mambo mengi sana ambapo pia inasaidia watu wanakuja kwa sababu ya mambo tunayafanya. Kwa sababu tunafika kwenye eventi zetu hatugawi tu mahitaji. Tunakuwa tuna mambo mbalimbali ambayo tunafanya. Cha kwanza tunatoa elimu, lakini elimu yenyewe ni elimu ya ujasiriamali ambayo ni faida kubwa pia kwa vijana lakini pia kwa wale wahitaji. Kwa sababu tunapofika kwenye sehemu za tukio kuna wajane ambao pia wanatamani wapate elimu waweze kujitegemea wenyewe. Kwa hiyo tunatoa pia elimu ya ujasiriamali kama kutengeneza sabuni, kutengeneza keki na vitu mbalimbali. Lakini pia tunakuwa tuna burudani mbalimbali ambazo tunazitoa ambapo pia ni sehemu ya kuhamasisha kampeni lakini pia kujenga urafiki sisi pamoja kama vijana. Lakini pia tunafahamiana na watu wengi kwa sababu kwenye event zetu wanatoka watu mbalimbali, mikoa tofauti tofauti wanakuepo. Kwa hiyo tunaamini kwamba watakapokuja watu pale kuna wafanyakazi binafsi, kuna wanafunzi wanasoma UDOM, wengine wanasoma UDISM, wengine wanasoma vyuo vya afya kama Muhimbili wanafika kwenye event. Kwa hiyo tunapokutana pale kwa pamoja tunajenga connection lakini pia tunatengeneza networking baadhi yetu sisi binafsi. Mwisho, una kitu gani cha kuambia Watanzania? Mimi nawaambia tu kwenye baraka ni kwenye kutoa. Hamna swali lolote ambalo mtu anapata baraka zaidi ya kumtolea Mungu. Na kwenye kutoa Mungu ni kwenye kuwagusa wale watu ambao hawajiwezi. Mimi naamini sana unapojitoa unapata uponyaji wa moyo lakini pia uponyaji wa akili. Kwa hiyo ukitaka hizi baraka jitoe kwa wengine. Na mahali sahihi kuna taasisi nyingi zinafanya hivi. Kwa hiyo nawakaribisha. Sio Unconditional Foundation tu. Kama una nafasi ya kushiriki kwenye taasisi zingine, karibu. Lakini pia Unconditional Foundation ni sehemu sahihi ambayo tunaruhusu, tunawafungulia milango ya kupata baraka. Kwa hiyo karibuni sana kushiriki katika projekti zetu. Tumekuwa na kampeni ya usivitupe kwa mara mbili mfululizo na sasa tumezindua msimu wa tatu. Lakini kidogo msimu wa tatu wenyewe utakuwa tofauti na msimu wa kwanza. Sababu msimu wa kwanza tulienda kwenye kituo kimoja ila walikuja watu ambao wanauhitaji. Msimu wa pili tukaenda kijijini, kijiji kinaitwa Mande, kinapatikana hapa pa Dodoma lakini wilaya ya Chamwino. Kwa msimu wetu wa tatu tumeona tutanuke zaidi kwa sababu pia na wahitaji nao ni wengi. Msimu wa tatu tunategemea tutakuwa mkoa wa Dodoma, sehemu mbili tofauti ambapo tutakuwa kijiji cha Ngongona, lakini vile vile tutakuwa kijiji cha Zeleji kinapatikana wilaya ya Bahi. Pia tutakuwa pia mkoa wa Dar es Salaam ambapo tutakuwa Gongo la Mboto. Kuna kituo kiko kule. Tutasaidia yatima, tutasaidia wajane, wazee, lakini vile vile na watu ambao wana mahitaji maalum. Tutakusanya vitu tofauti tofauti vilivyotumika lakini vile vile vipya pamoja na vyakula ambavyo mara nyingi tunakusanya vyakula ambavyo haviharibiki, vina uwezo kukaa muda mrefu ili wakati wa kampeni yote tunapokusanya tuweze kuvitunza vizuri. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye anaona ndani yake kwamba anataka kuchota hizi baraka za Mungu basi anakaribishwa. Haijalishi uko wapi, haijalishi unafanya nini. Sisi tunaweza tukakufikia kwa sababu hata mikoa mingine tofauti na Dodoma na Dar es Salaam pia tuna watu ambao tunawatumia kama mawakala wa kwetu ambao wanaweza wakakusanya vitu hivyo ili kwenda kuwasaidia wahitaji muda unapokuwa umefika au mwisho wa kampeni yetu utakapokuwa umefika. Naweza nikasema kwamba usivitupe ni kampeni ambayo ni kubwa, pia ni kampeni ambayo inaleta mabadiliko katika jamii. Kuna mtu yuko Arusha, kuna mtu yuko Mbeya, kuna mtu yuko Tanga, anajiuliza je, anaweza na yeye kutoa vitu vyake kwa ajili ya kuunga mkono jitihada hizi? Ndiyo, kwa mtu ambaye yupo nje ya Dodoma au nje ya Dar es Salaam anaweza kutoa, maana katika mikoa mingine pia tuna maagenti ambao wanatusaidia katika kukusanya mahitaji. Kilele cha kampeni hii itakuwa baada ya muda gani na itakuwa katika maeneo gani, na mtu ambaye labda anatamani kushiriki katika kilele cha kampeni hii anaweza kushiriki kwa namna gani? Kilele cha kampeni hii itakuwa ni baada ya miezi mitatu ambayo tunategemea itakuwa ni mwezi wa 11. Na kwa mtu ambaye anatakiwa kushiriki atatakiwa kutoa mchango wa shilingi 10,000 ambao utasaidia pamoja na mahitaji na usafiri. Tuna leo moja lakini leo hiyo imejaa jana na ina kesho. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuwepo leo jitahidi kufanya kitu cha kwa ajili ya wengine leo ili usijute kesho. Na ukipata nafasi ya kufanya leo usisubiri kesho ili kesho itakapofika ujivunie na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jana ulifanya jambo fulani kwa ajili ya maisha ya watu wengine.
kwa kifupi kampeni nikiangalia imebezi zaidi kwenye mahitaji muhimu ya binadamu kama vile chakula, mavazi na malazi, lakini pia tungejihusisha pia kama ukipata nafasi ya kutoa vitu vya kujifunzia hasa mashuleni, kalamu, madaftari, viatu, chochote kile ambacho wewe unaguswa kwamba kinaenda kusaidia jamii moja kwa moja. Mimi utayari wangu wa kuwepo ni 100%, naweza nikasema 90%. Nasema 90 naacha zile 10 kwa sababu ya dharura za kibinadamu. Kwa kama nitakuwepo, majukumu yangu hayajanibana, ningependa nishiriki na nitashiriki. Hivyo naweza nawasisitiza tu wengine ambao labda hawajafahamu ama hawana taarifa hii na wao wawiwe kushiriki kwenye kampeni ya aina hii. Ni kampeni ambayo kimsingi ina umuhimu, ina tija yake. Yani ukimhamasisha mtu hata kama hujatoa wewe mwenyewe, ukimhamasisha mtu ambaye anacho akamsaidia mwingine, utakuwa na wewe pia umechangia kuokoa ama kustawisha maisha ya yule ambaye ana uhitaji wa hicho kitu. Tunawakaribisha wadau, wananchi, wanajamii watunge mkono katika kampeni yetu kwa kutupatia hayo mahitaji ambayo sisi moja kwa moja tutafikisha kwa wahitaji ambao wanahitaji vitu hivyo. Kuna mahitaji mengine kama pampas kwa watoto. Tuna mahitaji ya taulo za kike kwa wadada, mabinti walioko shuleni. Kuna wengine hawana uwezo kabisa wa kuafford vitu kama hivyo. Ni namna gani mtu anaweza akashiriki katika kampeni hii? Katika kampeni yetu ya usivitupe, kwa mtu yoyote aliyeko nje ya mkoa wa Dodoma au mikoa mingine, tuseme mikoa mingine, kwa namba yetu ambayo tunaitumia kwa sasa hivi, tuna namba zetu za simu ambazo tumekuwa tumeziweka katika mabango au katika posta zetu mbalimbali, ambapo ukiwa unahitaji kushiriki katika kampeni yetu usivitupe, tutakuwa tuna mawakala mbalimbali ambao watakuwa katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, ambao mawakala hao tutakuwa tunawatumia katika kipindi ambacho wewe utakuwa unahitaji kushiriki, ambao mawakala hao tutawatumia watakuwa wanakufuata katika sehemu uliopo, ambapo watakuwa na vitambulisho maalum ambapo ni t-shirt pamoja na kitambulisho atakachokuwa amekibeba chenye jina lake pamoja na picha. Ningependa kuambia kwamba unapochangia chochote kile ambacho umebarikiwa au kitumii majumbani, ni moja kwa moja unakuwa umegusa hitaji la mtu. Kwa hiyo ni kuwa napenda kuhamasisha Watanzania tuweze tushiriki pamoja katika kampeni yetu hii. Na ukiona chochote mahali popote ukiwa unahitaji kuchangia, nitataja namba yangu ili ukipiga niweze kuconnect na mtu, labda ukiwa huko Morogoro, ukiwa mkoa wote ule Tabora, Moshi, ili niweze kuconnect na mtu ili tuweze kukusanya mahitaji. Namba yangu ni 0714 671117. Naomba nirudie 0714 671117. Naamini utakuwa umeshajibiwa maswali yako yote uliokuwa nayo kuhusiana na usivitupe kwetu vina thamani ni nini, na taasisi ya Unconditional Love Foundation maono yake na malengo yake hasa ni yapi. Na kama itawezekana, kuna bado maswali machache yamebaki, ili kuweza kukupa hamasa zaidi ya kushiriki nasi, kuna namba zipo. Kulingana na mkoa wako unaweza ukawapigia hao mawakala tukakusanya hivyo vitu. Lakini pia zaidi ya yote, usishie tu kutupatia hivyo vitu. Shiriki nasi Gongo la Mboto, shiriki nasi Dodoma katika vile vijiji ambavyo vilikuwa vimetajwa. Una kila sababu ya kushiriki nasi baraka hizi. Una kila sababu ya kuonesha moyo wako, kuonesha utu wako kama Mtanzania katika kuwajali hawa watu wengine wenye mahitaji mbalimbali. Kwa kuwa umejaliwa pumzi, afya njema, basi fanya iwe shukrani yako kwa Muumba wako. Asante sana, karibu tena.